Ni episode ya 90 baba. Hapa ndipo tulipoishia katika episode ya 89. Uwezi amini jamaa alichokifanya. Sasa tege vitu hivyo. Kotoo. Kotoo za kufa mtu. Watu waliguswa mguso. Dogo ametekwa wewe. Lazima kifanya mtu nitamua chali. Usisogee. Niachie uno kwangu. Wewe funga mdomo, babako lazima atoe pesa hapa. Anasema ukimzuru udogo, anasema kaa mbali. Mimi naondoka na udogo, kamwambie babake kwamba mimi nimemchukua. Mimi nimemteka. Sawa? Akitaka anifuate. Basi libidi Heng Champion akatoe taarifa kwa babake na Chali kwamba mtoto wao ameweza kutekwa. Na inasadikika kwamba mtoto wao huyu anadaiwa kuna baadhi ya pesa fulani ambazo anadaiwa. Nani anasema anafanya mpango eti mtoto wetu huyo. Lazima waweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba waweza kumsaidia Chali. Fuacha niko zake pale pembeni. Kumbuka bado na beef na Chali. Heng Champion. Anasema mtu ananisadika kwamba alicheza kamari, akawa ameweka bondi na mwisho wa siku aliweza kuiba ile barua. Mzee mwenyewe alishtuka. Ni barua mbaya ni ya muhimu sana lakini mheshimiwa Heng Champion anasema vile barua yeye alikamata baada ya kuipata pale basi dogo aliweza kuitafuna tafuna na kuweza kuimeza kwa hakuna shida yote. Sasa kile chobakia hapa ni kuweza kumtafuta Chali. Na wafahamu ameweza kupelekwa sehemu gani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inabidi waweze kufanya mpango wote ili kuhakikisha kwamba wanamsaidia Chali wanaweza kumkomboa. Lazima tufanye mume wangu. Wewe mtoto wetu baba tufanye kitu eti. Kaminga mwenye atajua kupigiana. Ni mjinga mjinga tu. Basi mzee alisema aliongea na Heng Champion kama itawezekana aweze kumwambia babake na Heng Champion ili waweze kushirikiana kwa pamoja wahakikishe kwamba wanaweza kufanikisha kuweza kumkomboa Chali yule. Yuko sehemu gani? Mzee anasema Chali amejiingiza katika mambo ambayo ni ya kijinga sana. Wacha natoka kaambiwa hem tulia hapo hapo. Anaona anajua namna kuweza kupata Chali yangu. Yaani mdogo wangu. Kwa hiyo yeye hizi kuniumbisha akili yangu. Yeye atatafuta peke yake. Yeye mambo yake anataka kufanya peke yake Heng Champion. Sorry, wamwite Fa Cheng. Basi alitoka wangu wangu namna hiyo. Simio. Hem simama. Alisimama Chali. Yetuna. Niambie. Unataka kuniambia kitu gani hasa? Ni gongcai shuo. Unajua kwa sasa hivi ni yofeng. Ndugu wangu amekushazo kutekwa. Anasema analifahamu hilo. Tumshuo. Kama analifahamu. Inabidi tushirikiane kwa pamoja tuweze kukamilisha hili ambalo liko mbele ya macho yetu sisi. Ni ichinkango wacha da yao. Anasema kwa sasa mimi naifanya kazi peke yangu. Wala sitaki kuweza kushirikiana na mtu yote yule. Mimi ni mtu ambaye najiweza, najua namna ya kuweza kuifanya kazi yangu peke yangu. Anasema sikia kwamba kitu kimoja. Watu wao wana 我绝对没有看过那种药方，谁信呢？万一你 watu wao ni hatari sana na wako wengi sana na wanajua namna wanaweza kuifanya kazi yao. Kwa hiyo dogo akienda hivi kichwa kichwa basi itakuwa ni mbaya sana kwa upande wake, na maana watu hao ni watu ambao wamejipanga na wana uwezo mkubwa sana na ni wako wengi sana. Chali Fachenga anasema haogopi na wala hofi kama wako wangapi hao watu. Cha msingi anataka kuweza kuona na kuweza kumsaidia ndugu yake ambao yuko mikononi mwa upande katika mikono ya Japani. Acha nikwambie kitu kimoja. Achana mambo ambayo yalikusha kupita nyuma. Tuweze kurudisha ndugu wetu yule yule wa zamani. Anasema haiwezekani. Mimi naifanya kazi yangu peke yangu, sitaki mazoea na mtu yote. Fatshenga anajiamini sana. Paka sasa hivi ana bifu na mshikaji. I say, baada ya kupigwa kule ulingoni. Bungwani yu shema shoudan, yiding yao giwa nadao yaofang. Basi binti alipigia simu pana pili kwamba waendelee kumshikilia dogo na kuweza kumhoji. Kama kuna uwezekano wote kuweza kusema kuhusiana na ile barua ya muhimu sana kwa upande wao. Anasema dogo anaonekana ile barua ametafuna tafuna yani. Amemeza mazima. Sasa unafanyaje hapa? Tashi jatang. Anaweza kufanya kwa sasa hivi.
Bado nadhani ndugu zake tutakuwa namtafuta. Ufungiwa. Eh, kwa nabii tuweze kuhakikisha kwamba hawezi kumpata mtu wao. Mpaka pale ambapo utapata hiyo barua ambayo ni ya muhimu sana kwa upande wao. Yangshi. Tada zui. Jamaa anasema hakuna shida. Ah, tuwezi ya. Weja de yao. Anasema alifahamu hilo. Mipango yetu lazima iweze kukamilika. Kabla dogo hajaweza kukombolewa. Watakuwa wamekwisha kuweza kukamilisha mipango yao wao. Basi ni kweli chale ameshikiliwa amefazwa katika godown moja hapa. Edogo anakula mateso ya kufa mtu alikula tocha za kutosha amezimia. Azidulu ambaye anyanyuka mtoto. Bado anakuwa ni mgumu sana kuongea. Eh, shida yako ni ipi hasa? Yoni hao. Eh? Kwa hiyo utakuweza kuongea? Ta chishiao. Endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Ndio unafikiria endelea kukaa kimya itakusaidia wewe? Hakuna watu watakuja kukusaidia katika ile eneo. Azima msifahamu lolote lile. Niache niondoke. Wacho ondoke. Wewe unataka kuondoka hapa hivi. Hapa huwezi kuondoka chali yangu. Naya. Tumsho. Wendi mahali popote. Emletee beto. Emali agiza kisu. Ndogo mwenyewe ni mwoga huyu. Kashma. Ndogo anaogopa balaa. Alichokifanya majalini wa ama jamani wa huni huwezi amini. Kisi kapitishwa chap chapu paka mguuni. Kapigwa kwenye mguu namna hiyo. Se maumivu yalioje? Se. Afuona chekaje? Baada kupigwa ile beto. Ah jamani wana laana kinyama. Ah nasikia uchungu kwa muda si mrefu. Kwa hiyo funga hivyo hivyo usikilie maumivu, usikilizie maumivu. Eh. Hapo bado. Hapo naleta pombe kali. Ushata pombe kali na miminia juu ya lo jera. Hem nisikilizie maumivu ambayo yanakuja hapo. Kwa mama msifahamu lolote bwana. Niacheni niondoke jamani. Oye bukwe bai. Msifahamu lolote lile. Ha? Ha? Naya. Oya. Sasa jaribu kwa leo. Hem lete gambe hapo. Lete pombe hiyo. Galetwa pombe kwenye bakuli. Alafu na mino kwenye ile jera. Hey! Da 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 da. Maumivu yanayopata dogo. Maumivu ya kufa mtu. Sei. Paka nazima wezi amini nazimia. Kata moto. Basi Fachengi libidi ya likuwa nafahamu kwamba mtu ambaye aliweza kumteka mdogo wake anamfahamu kabisa ni Baisana. Alimkuta Baisana anataka kuondoka. Funga mlango na mnaya akamweka pembeni raia. Akamkamata. Fungshou. Wewe sogea. Fungshou. Wewe niambie. Ndugu yangu uko wapi? Wapuzao. Fungshou. Sasa ndio. Niambie ndugu yangu uko wapi? Eh, wewe unamtaka ndugu yangu? Mimi simfahamu mara. Ufahamu ndugu yangu wewe? Nyonga. Ghafla kaja chali yule. Yote. Wewe. Acha. Sukuma pembeni. Fungshou. Wewe mna kugombana bana hapo. Kwa mna kugombana kimtindo hivi ese? Kaa pembeni. Ule lazima aseme ukweli. Ghafla askari nao nafika. Askari walikuja. Wewe kuna shida gani hapa ese? Kuna nini hapa? Asi udugu ameninyoa kidogo ni feti. Afuna niambia timi ni mimi. Kuna mtu nimemteka mimi. Yeye anataka kumteka mimi mtu. Tie dare. Hebu ongea na udugu sio amechanganyikiwa sio ametumwa. Nantia. Lazima unafahamu wapi mdogo wangu alipo. Huyu ndo amemteka mdogo wangu. Yeye ametuma watu kuja kumteka ndugu yangu. Jogola. Wametabetej. Asemi sifahamu ndio mambo kinaendelea. Asema wanafahamu mojini. Matola. Ah, lakini kwa nini ninyi mnagombana kivi bana ise? Salaba. Wewe mheshimiwa. Ndaka wame. Je, ni kweli umewatuma watu kuja kumteka ndugu yao na ndugu yao yupo nyumbani? Kiaota. Ni watuambie basi ukweli. Ah. Asema mheshimiwa msifahamu ndio mambo kinaendelea. Mimi sijui hata namna ya kumteka mtu. Yeye ndio. Kwa hiyo na maana mtu amekungangania tu afahamu. Habe changanyikiwa huyu? Kaisha wao mdogo. Eh? Bila wao mnanzoa. Chao ngea kweli bwana. Asi kwanza naombeni kitu. Hao wageni kweli mimi sifahamu lolote ambalo linaendelea. Tawajili. Na huyu jamaa amekuja hapa ameninyonga bure na ananiambia mimi ndugu yake mimi nimemteka mimi sifahamu vipi kinaendelea hata. Na bibi mimi nipelekeni tu kituo cha polisi. Nitaenda kuongea maongezi mengine kuliko niendelee kukaa mahala hapa. Ilikuwa ni hatari. Yali mkata jicho jamaa. Kabidi ya sepe namna hiyo. Eh, Facheng. Basi libidi Yang Champion amfate yule askari wa polisi. Uwe ba这件事情. Akaongea naye kusema mambo kaza kwamba kuna
Mtoto wa mheshimiwa ameweza kutekwa na wanamzanishia huyu Baisang ndio mtu pekee inaonekana ndio ameweza kutuma watu kuweza kumteka huyo dogo. Sha. Basi kweli Baisang aliletwa na eneo hili hapa. Yo. Huyo ndio mtekaji. Niwasadikika. Tuna. Basi alitoa heshima pale. Oba. Alama mzee anakuja kushtaki. Doni pange. Kwamba wewe umeweza kutuma watu kuweza kumteka mtoto wake. Wanda kabiri kibaya sana anze kukaa. Juu. Na mheshimiwa mbuga mimi ni mtu nakuheshimu sana. Mimi naanzaje kuweza kufanya kitu kama hicho? Eh? Akati mimi na wewe tulikuwa tukifanya biashara hapo awali. Wachien kanada. Asema acha kuwa na danganya danganya za kiaina. Wewe unafahamu kweli? Unafahamu wapi huyu chali ambaye yupo? Mtoto wa mheshimiwa. Ni shoda shinika nikidiki. Ana vile mimi kama vile mnanishuku mimi kama ninahusika na mambo. Chega. Mimi sihusiki kabisa. Hala sifangu kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Bila. Nilikuwa nzangu nilikuwa mtaani, yafla nimekamatwa, nimenyongwa hapa. Mshasiku na leto pa kituo cha polisi afuta na nguja naambiwa mashtaka yale yale kwamba mimi nimemteka mtu fulani. Kwa hiyo kwa nini naweza kumteka mtu fulani? Wewe. Shauko. Usitudanganye. Wewe unafahamu kila kitu. Ndio umemtuma ile barua ile dogo alete kwako, si ndio hivyo? Kido. Mara ngapi ulikuwa utafanya kitu kama hicho kupande wetu sisi hapa tukashindwa kuweza kupata hiyo barua? Ni chibujida. Mheshimiwa Baisang ungeweza kutuambia ukweli. Tana. Anasema kiukweli. Eji. Ukweli naweza kuambia ni kwamba mimi sifahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Sifahamu kabisa yani. Na hiyo shiki kala kweli kwa sha laoban. Anasema kumbuka mmoja kushtakiwa hapa. Mheshimiwa. Ni bado sio. Mtu inabidi aweze kukamatwa. Aweze kuhojiwa zaidi ili aweze kusema ukweli maana anafahamu kila kitu. Ah, hayuni. Hata tena niwaambie kitu. Mimi ndo askari najua namna ya kuweza kufanya kazi yangu. Kwa hiyo nyie msiogope. Nyie nendeni mimi najua kitu changu cha kufanya. Wewe shofa. Nadhani mtoto wenu mtampata muda si mrefu. Kwa hiyo usiogope kuhofia na mtoto wako. Atakuwa yuko salama salimini. Kwa hiyo hakuna shida yote. Unajua namna ya kuweza kuendwa mambo. Kwa hiyo huyu mheshimiwa aliweza kuwatoa ofa. Lakini kumbuka huyu anakuambia hivi. Kesi ya mbuzi anapewa ofisi, hakimu anakuwa ofisi. Unamtuje. Inavyokuwa. Rahoji. Kumbuka naye askari kichina naye anashirikiana na hawa wa Japani. Una mambo. Bila wao kufahamu kwamba huyu manzo. Alikunywa juu ya mgonjwa kadanja mwenyewe ndio huyu. I say. Watu ambao wanafahamiana sana na Baisang. Hala kuondoka. Da. Ile video kae kikubwa. Maana hapa mambo yashakuwa mazito haya. Haya. Sasa niambie jamaa wangu. Ni zimu kama chochote mta dongjing ah. Mambo gani kama unaanza kuyafanya wewe? Xiaoshou bu. Asema ni mpango wangu nimekusha kuweza kuandaa muda si mrefu. Na nishukuruisha kuombea hapo awali. Wameyo jinkwai na. Na wala usogope. Ni busu. Tumia njia nyingine ya kuweza kuwafanya watu hao. Wajue kwamba wewe unafanya kazi yako kifasaha zaidi. Lakini kwani makini sana mambo unaweza kuyafanya. Mara msije mkaniingize na mimi huko. Nataka niweze kufahamu kama na mimi ni mtu mbaya. Kwa hiyo fanyeni kazi yenu kifasaha zaidi na kwa makini sana. Ruko atakanho. Hata nikwambia kitu kimoja. Kumbuka sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yetu vizuri, sawa? Kwa hiyo wewe usiofie lolote lile. Kumbuka sisi tunakupatia pesa kila kitu, kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuweza kuangalia namna kuweza kufanya kazi yako. Basi kumbuka dogo mpaka sasa hivi amekusha kuweza kushikiliwa upande wa pili huku. Chali amekula mateso ya kufa mtu yani. Ah. Ni dawa ishuo au busho ya? Angala la la kaina ina tu yani linachiachia tu hapo. Usibuheshoda. Aso usimniache niondoke jamani si. Eh. Kwa maana nilikuwa kuweza kulingangania basi mwa tulia wewe. Chenda, jeu silu ijao. Hoja fanikisha mipango yetu kwa hiyo vunga hapo hapo, sawa? Zuo yebuheshoda. Em sinifanye kitu kama hicho. Mimi siwangi tuanze kinaendelea jamani. Haufahamu? Sawa. Endelea kukaa hapo hapo. Aisha ni dhati. Wewe ungesema uko tuweze kukuachia wewe lakini bado unaendelea kuwa mgumu kuweza kuongea. Huyo ni. Ndio hivyo. Aijiu ni ya. Usimlaumu mtu yote yule. Njubie zuo mang. Kwa inabidi uendelee kukaa hapo hapo yani usimlaumu mtu yote yule. Mpaka hapo utaposema ukweli. Basi bibi mdogo wake na mshikaji anamuita Heng Champion. Alikuwa akitafuta kuna kule. Ghafla kutana na mshikaji huko. Kumbuka binti anataka kuweza kum Ni gola. Kusaidia kule upande wa pili.
Alimvuta Charlie pembeni. Eh, Fatcheng, kumbuka ni Fatcheng watu ambao wanapindana sana. Ah. Udao chuchao ni. Inanzo kinaendelea. Yeah. Wana sikia mdogo wako ameweza kukamatwa, ameweza kutekwa. Kumbuka ilikuwa ni episode ya 90 inaishia hapa. Episode ya 91 hii hapa iko mbali. Waleta The Painkiller. Episode ya 90 inaishia hapa. Episode ya 91 hii hapa iko mbali. Hivi kuhusiana maisha ya yule dogo ambaye ni mdogo wake anachelewa na Mr. Facheng. Je, ni kweli utafanikisha mipango thabiti kisha kwamba unaweza kumpata Chali na kuweza kumkomboa au inakuwa vipi? See. Hii kumbuka ni 90 inaishia hapa. 91 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episode ya 91 hapa. Yes. Waleta The Painkiller ni ya moto kinyama nyama hapa.